Unaweza kushinda kama utaweka mipango thabiti. Unaweza ukashinda vita yako kama utaweka mipango thabiti. Weka mipango thabiti. Hiyo ndio sababu, ndio njia ya kwanza. Njia ya pili. Njia ya pili, nataka uandike wewe. Unaweza kushinda kama au kwa kufanyia kazi mipango uliyojiwekea. Unaweza ukashinda kama utafanyia kazi mipango uliyofanyaje uliyojiwekea. Ile mipango uliyojiwekea ukifanyia kazi unaweza ukashinda. Namba tatu. Unaweza kushinda kama utaendelea kuchunguza. Unaweza ukashinda kama utaendelea kuchunguza mwenendo wa mapigano jinsi unavyoendelea. Unaweza ukashinda kama utachunguza mwenendo wa mapigano jinsi unavyoendelea. Mpambano unaovita unaopigana naye ukichunguza utashinda. Namba nne. Unaweza ukashinda kwa kuchukua hatua thabiti za kutatua tatizo uliligundua. Unaweza kushinda kwa kuchukua hatua thabiti za tatizo uliligundua. Namba nne. Unaweza kushinda kwa kuchukua hatua thabiti kwa tatizo uliyoligundua.